there goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. And there goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I broke. Oh, 'cause I need you. Turudie. Unasema wamekuagusha. Nani huyo?
Sama ni kushidwa umeshidwa. Na kama utukaka kauma nako. Waka kata kiuma ho. Uyu wakua. Yani uraia kura tachabukati. Aya, enda kwa mamu. Hapo utakanyagwa vibaya. Haya, turudie mara ya mwisho kwa sababu huyo anasema anaonewa. Hebu simama kila mtu.